Hai, sasa Rashni, yani ulisema utaingia box yangu hizi siku zote akina wewe nimeshukuru. Ai wewe nawe, si unajua si ni ma BFF. Haijai. Usitake kuharibu hii mambo. Si kama nakudai, acha nakudai. Unajua zangine anakuona na mambo watu wengine nasikia hata mimi vibaya bwana. Mambo ya BFF akiusilete mapenzi yako. Utaharibu, utaharibu relationship yangu na wewe. Relationship gani na ni ubeshi? BFF. Ah, hii BFF ni gani? Ushaisikia mtu mahali atakunapeana check za ma BFF? Kama kuna odd nitapewa jua kwa BFF sijui miaka ngapi. Kama mimi nakudai acha nikudai. Kikiturambo acha kiturambe kabisa. Usiharibu hii relationship. Ah, acha. Sasa ni BFF acha. Ah, hii BFF nayo mimi hata nimekata. Hii BFF ni kutekiwa advantage. Acha, unajua kwanza naona uko na ka iPhone, ha? Hmm. Niko na iPhone. Nini na sina nikataa. Hii nayo ulinyonga nani? Ati ninyonga nani? Unaona kumbe hata unikataangi. Ndio atisijui tusiharibu BFF unanibeba ujinga. Yaani uziazi ya phone iPhone. Yaani unaona hivi tu wewe ni wale tunasema lazima kuwe kuna mtu hapo hospitali mahali ndio nikuwe na iPhone. Nimeona kwa nini unanikataa? Tangu nini nitasagu kuwa na iPhone aizizi. Acha hizo. Yaani mimi sikai kuwa na iPhone. Unless umenyonga mtu. Sijanyonga mtu na yeye juu. Najua hii story nisipokuambia ukweli utaenda kuambia watu. Hizi iPhone. Hizi iPhone. Ukienda pale kuna ito phone please. Kenya. Hiyo ndio the biggest shop and inauza masimu hapa Kenya. Phone place wako na kitu kinaitwa Lipa pole pole on all iPhone. So kama unataka iPhone kama hii unalipa 40% up front. Aija. Ya total amount ya hii iPhone. Alafu sasa hizo zingine unalipa na 3 months. Wewe ukienda tu pale kwa shop, ekelea any iPhone unachagua unataka kama hii nilienda nikaekelea. Hiyo hata wewe unaziki ukiona tu watu nini hata wewe. Eh, lakini meanwhile kama utaki kwenda utaishi kuniomba hii upige picha. Sini ona picha zingine umepiga zinakaa zile za black and white. So ukitaka iPhone enda hapo phone place. Ulipe 40% up front. Lipa mdogo mdogo. Ona iPhone. Uache kuambia watu sijui wamenyonga nani, ni nani ya hospitali. Leo ni link up. Ni lazima niende. Nitakulink up. Lakini hata wewe nikubali. Hii BFF mimi sioni venye inatusaidia. Unajua kuna anga. Hakuna anga award. Unajua venye nakubali. Ukunivali unikuita BFF na mimi kwa transporter. Usiharibu hata kitu. Na mbona inaniuma nikikona watu wengine? Yaani wewe fanya hivi. Kwanza jijenge hiyo iPhone. Phone please Kenya. Unapata simu 40% up front. Ai lazima niende hiyo. Hiyo ni lazima niende. Ndio wacha kuona atiende sasa siwezi afford. TikTok. Naweza afford sasa. Nini? Hata mimi, hata maboys wangu, kila mtu anaweza afford iPhone sasa.